Nimebahatika kufika katika hospitali ya rufaa ya Sekoture hapa mkoani Mwanza. Mahali ambapo lipo jengo jipya na la kisasa la huduma ya afya ya mama na mtoto. Jengo hili unaloliona mtazamaji ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa fedha ili kutekeleza ujenzi wake. Ujenzi ambao umebuniwa na kujengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa hadi kukamilisha jengo hili. Ngoja nikwambie, jengo hili unaloliona ni awamu ya kwanza ya ujenzi ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10.1. Na nikwambie hivi tunavyozungumza kwa sasa, tayari wa Tanzania, tayari kina mama, tayari watoto wetu wamekwishaanza kupata huduma za afya kupitia jengo hili. Nikwambie tu, jengo hili unaloliona mtazamaji lina ghorofa 5. Lakini pia miundo mbinu yake ni ya kisasa na inamsaidia kila Mtanzania kuingia kwa urahisi na kutoka ndani ya jengo hili. Hapa na shaka TBA wamefanya kazi nzuri na iliyotukuka. Tarehe 13 mwezi huu tunategemea wana Mwanza kumpokea makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambaye yeye atakuja kuzindua jengo hili. Na nikwambie tu mtazamaji, sherehe hizi zitafanyika hapa hapa katika hospitali hii ya Sekoture. Hapa na shaka hii ni heshima kubwa kwetu sisi wana Mwanza. Tujitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango atakapokuja hapa katika hospitali ya Sekoture kufungua jengo hili kubwa, zuri na la kisasa. Tujitokeze kwa wingi kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, chifu Hangaya, mama mtekelezaji, mama ambaye anapenda afya za Watanzania. Asante TBA, kazi nzuri.